Katoko yuko na master's degree. Gengele yuko na degree. Huyu mama wetu tunayempenda alifika standard 7. Hakuenda secondary school. Now we don't know why. Inaweza kuwa ni kwa sababu shida ya familia, si ndio? Hakubahatika kuendelea mbele. And that is on the record. Na hata IBC records zinaonyesha hivyo. Na mimi niliangalia pia kuna chama yao ya CCU ile ya Kabaka, wametoa makaratasi, walienda wakapetition wakapewa ya kuoneshana, hakuenda secondary school. Alipewa diploma zile, you are just handed a diploma letter of recognition. Lakini hajapita. Alisimama pale akasema yeye sio lazima kuwa amesoma, akienda Senate atakuwa anasomewa ni Mutula Kilonzo. Sasa nauliza, sisi tunawasomesha watoto kwa nini ikiwa hata Senate wa the largest county in Kenya in Ukambani Machakos itapeleka mtu pale wa kwenda kusomewa? Mnipata? Na nitafuatilia kila yale mambo mengine yote, pesa za wamama, vijana, pesa za wazee ambazo hata hazipatikani kwa county. Nitafuatilia nijue kule zinaenda. Mnaelewa? Na ndio maana akisikia anaingia account anatetemeka, anaanza kutafuta visababu. 2017 nilivai for women rep. IBC iliniclear. Kwa nini wakati huo hawakusema sina makaratasi? Kwa nini wakati huu? Kwa sababu wananiogopa. Kwa sababu wananiogopa, hakuna sababu nyingine yoyote. Mbona 2017 hawakuleta mdomo? Mbona hawakusema? Kwa nini waseme sasa? Nikulia mbaitwe. Niki 2017 mutua, utaze ndina madhangu na ile kukiriwania IBC. Juni na akiliwe 2017, na akiliwaju. Niki enejuni kwa kwasia. Nunu ndaye na rithi count, kama nembeza ila wuthite siya mazaku.